Jéhovah, ou barikiwe, swakupa sifaku, Baba, uinuliwe. Mwambie Bwana atakupa sifaku, swakupa sifaku. Mwabudu Bwana aliyekulinda. Mwambie Yesu Kristo ubarikiwe. Mheshimu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana atakuabudu Yesu Kristo. Baba. Ubarikiwe. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana atakupa sifa kubwa Bwana. Kupa sifa zilizo kusana. Wewe ni Mungu Baba. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu. Mwambie Bwana nakupa sifa kuu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Asante kwa ajili ya jioni asubuhi ya ajabu, asubuhi ya pekee kunapopambazuka, mioyo yetu inapoiita itoke katika giza na miili yetu kufuliwa katika usingizi wa mauti. Asubuhi ya leo unapenda kusema na mioyo ya watoto wako tena, na ulitume neno lako katikati yetu tuishe na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Uwabariki watoto wako na wateule wako, damu yako ya thamani katunenee mema. Utuhuishe Mungu mwenyezi na utukufu na uaminifu wako ajabu. Neno lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Ukae pamoja nasi ya Bwana. Upende kusema na mioyo yetu. Uwepo wako ufunike ibada hii. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani. Roho zote za uasi na mamlaka zote za giza. Tunazifunga na kuzitupa nje. Uwabariki watoto wako na wateule wako. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana. Aliahidi atatenda, mtumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana. Aliahidi atatenda, mtumainie. Sema nafsi yangu.
roho yangu msifu Bwana aliahidi atakutendea. Oh, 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 hallelujah. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana aliahidi atatenda. Mtumanie, sema nafsi, nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana aliahidi atatenda. Mtumanie, sema nafsi, nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana aliahidi atatenda. Mtumanie Bwana. Inua mikono yako mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Hata sasa imependeza. Hallelujah. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya Morning Glory ya siku hii ya leo, ibada ya asubuhi. Wale tulioko hapa na wale tunaosikia na kuzusikia pote duniani, tunawakaribisha katika uwepo wa Mungu wetu alfajiri ya leo. Hebu msalimie jirani yako, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada ya kipekee tena alfajiri hii ya leo. Halafu tumpigie Mungu wetu vigelegele vya shangwe na makofi. Haleluya. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, nimeshukuru kwa ajili ya wachungaji ambao wanaendelea kufanya huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji, pastoral care and counseling. Na saa tatu tena wataendelea na huduma hii ya ushauri na utunzaji kichungaji. Lakini pia nipende kutangaza pale nyuma, pale mlango wa kanisa, mara baada ya ibada hii kuna nakala chache za DVD, mafundisho yetu ya kila siku. Lakini DVD iliyoko ni ile ya juzi Ijumaa, Kamba Nyekundu, zinapatikana pale. Na watu wengi wanaomba sana wewe unaweza kuchukua nakala ya kwako, jamaa na marafiki, DVD ya Kamba Nyekundu. Bwana asifiwe. Asubuhi hii tunataka kuendelea na somo letu ambalo tumeshiriki pamoja tangu jana. Na naomba tena nirudie mistari michache katika kitabu cha Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Luka mlango wa 9 tutasoma mstari wa 28 mpaka wa 36. Luka mlango wa 28 mstari, mlango wa 9 mstari wa 28. Luka 9 28 mpaka 36. Mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya maneno hayo yapata siku nane, Yesu alitoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake akawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Elia, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Walionekana katika utukufu wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelewa na usingizi, lakini walipokwisha kuamka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Naomba tena nisimalize mpaka mistari yote, lakini ningeomba usome pamoja nami katika kitabu cha Mathayo.
Nianzie ule mlango wa 16 Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 Mathayo 16:13 nitaendelea mpaka mstari kadhaa pale Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 Mathayo 16:13 naomba nianzie mstari wa 13 kusoma Biblia inasema hivi basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi akawauliza wanafunzi wake akasema watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani wakasema wengine unena huyo Yohana mbatizaji wengine Elia na wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii akawaambia nanyi mwaninena mimi ya kuwa ni nani Simon Petro akajibu akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai Yesu akajibu akamwambia heri wewe Simon Bariona kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili bali baba yangu aliye mbinguni nami nakuambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa limefunguliwa na mbinguni ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi na wazee wa kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema hasha bwana hayo hayatakupata. Petro akaanza kumchukua akamkemea akisema hasha bwana hayo ya kufa hayatakupata. Yesu akageuka akamwambia Petro nenda nyuma yangu shetani uu kikwazo kwangu nenda nyuma yangu shetani uu kikwazo kwangu nenda nyuma yangu shetani uu kikwazo kwangu maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu asema maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu wakati huo huo Yesu alianza kuambia wanafunzi wake mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake ajitwike msalaba wake anifuate kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona kwani atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake kwa maana mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amin, amin, nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata atakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Naomba nimalize na andiko la mwisho katika kitabu cha Luka, huo mlango wa 22 mstari wa 40 na 46. Luka 22:40-46. Neno la Mungu linasema alipofika mahali pale aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha utupo cha kutupa jiwe. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe akapiga magoti akaomba akisema ee baba ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka katika
nchi. Lakini nitaeleweka vizuri kabisa kama nitasoma Methali 14 mstari wa 12. Methali 14 12. Methali 14 12. Methali 14 12 Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu. Ipo njia ionekanayo, iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Hii ndio asubuhi ya pekee uliyoiruhusu tena katika maisha yetu, na unapenda kusema na mioyo yetu. Twaomba kwa ajili ya kanisa lako popote duniani, ambao kwa neema ya Mungu wanasikia sauti hii ya leo. E Bwana, Baba, ninakusihi ukapate kusema nasi, damu yako ya thamani ikapate kutunenea mema. Ulitume neno lako katika hekima na maarifa na ufahamu, upende kusema nasi Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunakuadhimisha Jehova. Amen. Watu wote tuseme amen kwa makofi mengi kabisa. Hallelujah. Mabibi na mabwana, tuna mada inayosema the power of counseling, nguvu ya ushauri. The power of counseling, nguvu ya ushauri. Na kabla sijazungumza habari za wanadamu kama mwanadamu wa kawaida, tunataka kuzungumza habari za Yesu na namna ambavyo nguvu ya Mungu ya nguvu ya ushauri ilimsaidia Mungu mwenyewe, lakini na Yesu pia kwa mara kadhaa amepata neema ya ushauri. Na jana tuna kichwa kinachosema hata Mungu anahitaji kushauriwa. Ni amazing heading, our amazing title. Hata Mungu anahitaji kushauriwa. Even God himself anahitaji counseling. Mungu mwenyewe, hata Mungu anahitaji kushauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tena si ashauriwe na malaika. Mungu ni Mungu aliye top juu ya yote. Hakuwahi kushauriwa, na kwanza hakuna aliye juu ya Mungu. Hakuna kingine kilichokuwa juu ya Mungu. Kwa hiyo hutegemei kwamba kuna mkubwa wake Mungu atakayemshauri. Lakini Mungu alishauriwa, na alishauriwa na mwanadamu. Musa amekuwa mshauri wa Mungu mara kadhaa. Alimshauri Mungu mwenyewe alipokuwa Mungu amekasirika juu ya kuua na kuharibu taifa la Israeli. Lakini pia alimshauri Yesu alipokuwa katika kuomba, alipokwenda mlimani akiwa anaomba. Watheolojia hawajapata kujua exactly alikuwa anaomba nini. Lakini pengine inavyoonekana alipokwenda kwenye mlima kwenda kuomba, ni kama alikwenda serious prayer. Watheolojia wanasema katika kitabu cha Luka mlango wa 9 kina relation kubwa na kitabu cha Luka mlango wa 22, na juu ya maombi haya ya Luka 22 ni ya Gethsemane. Lakini haya mengine ya kitabu cha Luka mlango wa 9 ilikuwa ni mlimani. Na tunajaribu kuleta relation, wa theolojia tunajaribu kuleta relation au mahusiano yaliyokuepo. Mahusiano yaliyokuepo katika hicho kitabu cha Luka 9 na 22 kwa habari ya maombi. Na watheolojia wanasema ijapokuwa kitabu cha Luka mlango 22 40 mpaka 46 hapo inaonekana kitu ambacho Yesu aliomba, aliomba Mungu amuepushe na kikombe hiki. Maneno yaliyoomba yameandikwa. Lakini kwenye mlango wa 9 maneno yaliyoomba hayakuandikwa. Lakini wa theolojia katika kupambanua, tunapambanua huenda ni the same, ni maombi yale yale aliyokwenda kuomba juu ya kufika mahali pa kuto kufa. Kwa hiyo ameenda kuomba kama Mungu amsaidie amuepushe na kikombe cha mauti. Na Biblia inasema
katika hayo ndio iliyosababisha naona kama mike hii umeipayuza sana. Sorry. Iko juu sana hiyo mike. Na inaonekana kama hawa watu wana Musa na Elia wanakuja kwa sababu ya jambo moja tu, kuja kumtia moyo baada ya kuona katika yale mazingira ambayo binafsi amefika mahali amekata tamaa na amevunjika moyo, na kiukweli anahitaji kwa neema ya Mungu kutiwa nguvu katika kushauriwa ya kwamba yale ambayo anategemea au anafikiri ya kwamba hata kufa haiwezekani. Kwa hiyo Musa na Elia wakaja kwa sababu ya kumsaidia afike mahali pa kufikia malengo ya kwake. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nasema hata Mungu anahitaji kushauriwa. Sasa hapa tumesoma maandiko kadha wa kadha. Nimesoma katika kitabu cha Luka, Mathayo pamoja na Mithali. Ya kwamba kuna njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia ile ni mauti na kuangamia. Kuna njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia ile ni mauti na kuangamia. Hapa tuna mambo mawili ambayo Yesu alizungumza na wanafunzi wake. Akawaambia katika kitabu cha Mathayo, imenipasa kwanza, aliwaambia wanafunzi wake, watu huninena mimi ni nani? Petro akasema, wengine husema wewe ni Elia, wengine husema wewe ni nabii yule, wengine wanasema wewe ni Jeremia. Lakini Yesu akawauliza, na ninyi mnanisema kuwa mimi ni nani? Alafu wakamwambia, watu wengi wamesema hivi na hivi. Lakini Petro akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Yesu akamwambia, heri Simeon Bariona, kwa sababu nyama na damu havikufunuliwa jambo hili. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu. Haleluya. Na akalijenga kanisa ndani ya Petro. Ilikuwa ni Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi. Hapo ndipo ambako Yesu alitamka kanisa for the first time. Na akamtawaza Petro kuwa mkuu wa kanisa, au akamfanya kuwa leader of the church. Sasa mbele kidogo akaanza kuambia, naomba msikilize sawa sawa. Nisikilize, look at me please. Nitazame mimi. Bwana asifiwe. Mbele kidogo akaanza kuambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu. Ujue alishaenda kuomba na akawa cancelled. Alikuwa anaomba ku escape death. Alikuwa anaomba mauti ya msalaba isimpate. Na katika kuomba mauti ya msalaba isimpate, counselor, mjumbe wa halmashauri kuu ya ushauri wa kimungu, Musa na Elia wakaja kumwambia, you are going to die, no way. Na Biblia ninayosoma inaniambia ameshakuwa counseled, ameshashauriwa. Na hapa anawaambia wanafunzi wake, nitakwenda Yerusalemu, nitauawa, nitapigwa, nitadhihakiwa, nitateswa kwa wazee wa baraza, kwa wakuu wa makuhani. I'm going to die anyway. Kwa madhalilisho makubwa naenda kufa. Biblia ninayosoma inaniambia Petro akaanza kumkemea, akamwambia, hasha Bwana, haitatokea kwako. Na iwapate wengine, lakini wewe hautakufa. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, maana ukikwazo kwangu huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Hapa juu Petro ni mwamba, juu yake analijenga kanisa, the first bishop of the church. Hapa chini siku hiyo hiyo mahali pale pale ni shetani, rudi nyuma yangu na ukikwazo kwangu. Nataka unisikilize sawa sawa. Nafundisha jambo la kitheolojia gumu kidogo, lakini nataka unielewe. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Petro hapa hakuwa counselor, alikuwa mchochezi.
Na Yesu akamshtukia ghafla ya kwamba huyu sio mshauri isipokuwa ni mchochezi. Ananichochea kile ambacho ni willing, ni mapenzi yangu, kile ambacho nakitamani. Hakuna mtu asiyetamani kuishi na hakuna mtu anayetaka kufa. Na ndio maana mauti ya msalaba ilimsumbua Yesu. Lakini hapa juu ni mkuu wa kanisa, ni bishop, the first bishop, juu yake kanisa linajengwa. Hapa ni shetani na kikwazo, the same person. Na Petro alijaribu kumchochea Yesu, kumuonyesha yale ambayo pengine angemfurahisha. Sasa sikiliza sawa sawa. Hapa ameshamwambia Petro, ukikwazo kwangu na tena ukikwazo na shetani, rudi nyuma yangu. Alafu nenda siku chache baadaye, miaka kadhaa baadaye, amefika wakati wa kusulubishwa, anaomba yale yale Petro aliyokuwa kimwambia kwamba hutakufa. Akaenda kuomba kiwango cha kutoa jasho la damu, ya kwamba kikombe hiki kiniepuke. Musa akarudi mara ya pili. Punga mkono wako sasa, pengine unaweza ukanielewa. Sasa makosa ya Petro hapa yako wapi? Kama alimwambia hautakufa, yeye akamwambia rudi nyuma yangu shetani, maana ukikwazo kwangu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Lakini kwenye mlango wa 22 pale anapokwenda kuomba kwenye kitabu cha Luka 40, mlango wa 22 40 mpaka 46, jasho la damu linamtoka, anaomba yale yale. Kile anachotaka kuzungumza hapa ni ule msukumo wa ndani wa upotevu ulio ndani ya moyo wa mwanadamu. Kuna msukumo wa kukupeleka porini. Punga mkono wako pamoja nami. That's why nasema unahitaji counseling. Sasa mimi nimesikiliza sana neno hili. Yaani mahubiri haya si kwamba ninahubiri kwa sababu unafundisha asubuhi, no. Nimefikiri sana ndani ya kwamba tunapozungumza hata kwenye masuala ya religious economy, kuna misukumo, mihemko inayotupeleka kwenye hasara. Na wakati mwingine nafsi zetu zinakimbilia haraka kwenye hasara. Lakini aimidiwe Mungu. Musa alikuja mara ya kwanza na Elia. Lakini Musa alikuja mara ya pili, japokuwa mwandishi anaandika malaika akaja akamtia nguvu. Lakini inaonekana ni counseling ya mara ya pili. Sasa nataka kurudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni mambo mangapi ambayo wakati mwingine feelings zetu zimetuondoa kwenye position ambayo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yetu? Ikiwa Mungu alikasirika akataka kuondoka kwenye mpango wa taifa la Israeli, Musa akamshauri. Ikiwa Yesu mara mbili alilemewa, how about you? Kwa maana nyingine, najiona mimi na wewe ya kwamba tumepita, tumeshaondoka kwenye lami zaidi ya mara nyingi. Na asubuhi ya leo Jehova atuondoe kwenye rough road, atuondoe nje, aturudishe ndani. Washindi wangeweza kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. The way of life, katika njia ya maisha ya kufikia destiny yetu, ya kufikia kwenye malengo na makusudi, na yale malengo ambayo tunasema haya ndiyo malengo ya maisha ambayo Mungu ametutuma kuwepo duniani, lakini kufanya jambo ambalo litaweka legacy kwenye maisha yetu, msukumo wa kututoa out ni mkubwa kuliko ule wa kutuacha ndani. Hivi tuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo? Yaani msukumo wa kukutoa kwenye malengo ya Mungu, msukumo wa kukutoa kwenye kusudi la Mungu, msukumo. Maana nataka nikwambie, unaweza ukawa umesave fedha na wala hauna mpango, unakutana na Petro njiani anakuambia kuna biashara ya chap chap na hii biashara inalipa. Watu wangapi ambao wameingia kwenye biashara na ghafla mtaji ukakata na kila kitu kikaharibika? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alijiingiza haraka haraka. Anambia mchungaji, sijui kama unazungumza, nazungumza ukweli, nazungumza ukweli, na wengine mmehusika hapa. Kwani wengine amkwenda kwenye desi? Punga mkono wako pamoja nami. Kwani wengine amkwenda kwenye desi hapa? Kuna watu wameenda kwenye desi mpaka wamepoteza kazi. Wapo wahasibu wa diocese walikwenda kwenye desi, asubuhi amechukua sadaka za kanisa badala ya kupeleka benki, kapeleka desi kwanza ili zizalishwe haraka haraka, alafu atazipata baadaye. Akasikia tu jioni tangazo la waziri mkuu, desi
imezuiliwa. Nakwambia kuna watu wamelizwa vibaya mno hapa. Nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, wala huyawazi ya Mungu wala ya mwanadamu. Wala huyawazi ya Mungu isipokuwa wanadamu. Huyo ni Petro. Aliyefika mahali akamwambia Yesu, hayo hayatakupata. Kwa hiyo ndani kuna connection ya upotevu. Watu wengi wamelizwa na desi hapa. Kuna nyumba zimeuzwa wakati wa desi. Kuna wengine wamepata matatizo licha kamari nyingine zinazoendelea hapa. Kibao tu ambazo unafika mahali unachoka. Mwingine jana nilikuwa naongea naye, anaambia alikuwa anacheza upatu upatu upatu. Ile wametoa mahela, upatu umefika kwa jamaa mmoja ambaye ndio akitoka hapo vimrudie yule jamaa, na haya akafika mahali amefilisiwa na TRA, amevamiwa kila kitu kimechukuliwa. Alafu anafika zamu ya huyo ambaye anapaswa kupokea. Akifika anamueleza matatizo mpaka yeye mwenyewe tena anaanza kumsikitikia. Anataka tena kumchangia. Manake vyote vimeisha. Kwa nini? Ni vitu vinavyotokea katika maisha yetu. Kwa maana nyingine, msukumo wa haraka wa kukutoa kwenye position ulionayo, msukumo wa ufilisi, msukumo wa ufukara ni mkubwa kuliko ule ambao unakuinua au unakuacha mahali fulani. Na wakati mwingine ni kile kinachosema ipo njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu kama desi, lakini mwisho wake ni kuuza nyumba na kuaibika. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kile ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo, nasema katika haya yote ninajua ya kwamba Mungu alikutana na Musa. Hapa ndipo napozungumza the power of counseling, nguvu ya ushauri. Na Mungu alishauriwa na Musa 2 times, yeye mwenyewe kama Mungu. Lakini Yesu alipobeba dhamana ya kukomboa dunia, Musa alimshauri mara 2. Sasa nikajiuliza namna ambavyo Mungu alihitaji ushauri, namna ambavyo Yesu alihitaji ushauri. Tena Yesu 2 times, mara 2 anashauriwa. Mara ya kwanza kwenye mlima ule, mara ya pili Gethsemane wakati wa jasho la damu, malaika akaja akamtia nguvu. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa ni kitu gani? Kama hawa walikutana na ushauri zaidi ya mara 2 wakiwa yeye ni Mungu, ukumbuke, na sio mwanadamu. How about you? Na kuona ya kwamba asubuhi ya leo unahitaji jambo moja tu. Mungu akuinulie Musa wako kwenye maisha yako. Kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie Mungu akuinulie Musa wako kwenye maisha yako. Mungu akuinulie Musa wako tena. Hebu mpigie Jehova makofi. Mungu akuinulie Musa wako. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii. Pengine naweza nikawa Musa wako asubuhi ya leo. Lakini mahali pengine pia unaweza ukakutana na Musa wako. Lakini ninakuombea asubuhi ya leo, hautatoka kwenye lami ya kwako, hautatoka kwenye trendi yako, hautatoka kwenye mpango ule ambao Mungu amekusudia uende nao. Yale mambo ambayo angekuvuta, zile hisia, emotions, feelings ambazo zingekutoa kwenye mpango wa Mungu, asubuhi ya leo tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangepokea kwa shangwe na vigelegele. Jehova akuinulie tena kwa upya. Acha Mungu akuinulie Musa wako. Kama Mungu amenituma asubuhi ya leo niwe Musa wako kwa kukuletea ujumbe wa neno la Bwana, hata Jehova akutoe kwenye njia ya upotevu. Hata kama ulishauriwa na watu wabaya waache waje nyuma yako, lakini wewe utasonga mbele kwa neema ya Jehova na neema ya Bwana. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Ninawatangazia ninyi nyote, hakuna pepo litakalokutoa kwenye mpango wa Jehova. Hakuna maroho ya kuzimu yatakayokutoa kwenye mpango wa Jehova. Feelings zako binafsi, akili zako ambazo zilikuwa zinataka kukutoa, asubuhi ya leo acha kutokee jambo jipya kwenye maisha yako. Washindi wangepiga makofi kama mbao. Pigia tena Jehova vigelegele vya shangwe. Acha litokee jambo jipya. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Kama Mungu alishinda, na wewe utashinda. Kama taifa la Israeli limekuepo, na wewe utachora kitu katika uso wa ramani ya dunia. Pokea neema ya Jehova. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele. Haleluya. Oh, hautaishia, hautaharibika, hautapotea. Hata kama kuna mahali ambapo umefanya mistake, ipo neema ya Jehova.
asubuhi ya leo, acha hiyo neema ikuhuishe, acha hiyo neema ikupandishe, piga makofi ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Acha neema ya Mungu ikupandishe. If you did mistake somewhere, kama kuna mahali ambapo ulifanya mistake, haukufanya mistake peke yako. Hata Mungu alifanya mistake. Hata Yesu alifanya mistake. You are not alone. Lakini asubuhi ya leo, you have to correct your mistake. My God, my Lord. Kama kuna watu ambao wananielewa, hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie correct your mistake, my dear. You have to correct your mistake. Lazima ufanye correction. Na mimi ni mwalimu wa zamu kwenye madhabahu hii. Ninasimama kusahisha pepa. Ninafanya, my God, my Lord. Nafanya correction. Nafanya masahisho. Wako watu wanaosahisha maisha yao asubuhi ya leo. Niko hapa kama mwalimu wa zamu. Nimetumwa na Jehovah kama mwalimu wa zamu kwenye the school of healing. Hapa kwenye shule ya uponyaji ninasaisha correction asubuhi ya leo. Niko hapa kumaki correction. Piga makofi ya shangwe. Kuna another chance ya supplementary. Watu lazima msapue hapa. Kuna ambao mlikuwa mmesafu, mmepita mahali mmefeli, lakini wale walio safu asubuhi ya leo, sapua kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie sapua kwa jina la Yesu. Nipo hapa kwa ajili ya supplementary. Watu ambao wamesap, kuna mambo ambayo umefanya, umemesap, umesap mara kadhaa, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye maisha. Niko hapa mwalimu wa zamu, profesa, na sahisha hapa wako wapi watu ambao wananielewa. Piga makofi kama mpao. Hallelujah. Yes, ni siku ya supplementary. Ni lazima usapue. Hata Mungu alisapua, hata Yesu alisapua. Na wewe lazima usapue. You are my God, my Lord. Wako wapi watu wanaonielewa hapa ambao wananielewa sawa sawa? Nasema you have to correct your mistake. Kama umekosea mara moja, sio anguko la daima. You are not alone. Wewe sio wa kwanza kukosea. Wamekosea wengi, lakini wakasaisha na wakaendelea mbele. Biblia inasema, usifurahi sana adui yangu niangukapo, maana nijapoanguka, nitainuka tena. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia waziwazi, inuka tena. Wako wapi watu wanaonielewa? Hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano. Waambie inuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena, inuka tena. Inuka tena. Ni siku ya supplementary. Watu lazima wasapue. Pale ambapo ulimprove failure, leo ni siku ya tofauti. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Supplementary day. Siku ya kusapua. Simama kwa miguu yako. Wanaosapua mje haraka. Pesi. Niko hapa profesa kutoa max. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. One mistake you did in your life. Huwezi kuendelea kulia daima. You can't go. Huwezi kuenda kwa maisha ya kuendelea kulia daima na kufikiria kwamba no, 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 no. Mungu ni Mungu wa pekee sana. Hallelujah. Now we are going to pray. Najua supplementary tuko wengi. Sio acha mchezo. Hata mhubiri huyu nimejikausha tu, lakini supplementary ziko kibao. Hallelujah. Supplementary ni kibao, sio ninyi pekee, dunia nzima. Mambo mengi ambayo tumekosea na mambo mengi ambayo tumefika na emotions, feelings zilizokuwa zinatupeleka kwenye upotevu. Lakini asubuhi ya leo, acha jambo jipya lipate kutokea. Inua mkono wako juu, funga macho yako, tunataka kuomba pamoja. Naomba urudie pamoja nami kwa sauti kubwa na ya ushindi. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Umesema nami waziwazi. Nami ninakuja mbele yako. Ninakuja kusahihisha makosa yoyote ambayo nimeyafanya katika maisha yangu. Ninaomba rehema, e Bwana. Yamkini nimekutenda dhambi. Leo ninasimama mbele yako. Kuna msukumo ndani yangu ambao umenisukuma mara kadhaa. Umenitoa kwenye kusudi.
la maisha yangu. Pengine mahali ya maisha na mazingira nayo kutana nayo. Zaidi ya mara nyingi nimetoka nje ya malengo. Ninakuja kusahihisha. Nimekuja mbele yako ewe Bwana. Kwenye mtihani wa maisha ninafanya marudio leo. Ninaomba unisamehe yale maamuzi mabaya ambayo nimewahi kuyafanya na yakaleta majuto kwenye maisha yangu, na nikatembea katika hayo majuto kwa muda mrefu. Ninaomba rehema. Ninaomba rehema juu ya elimu yangu, juu ya maisha yangu ya kawaida, juu ya maisha ya kiroho, juu ya maisha ya kifamilia, juu ya maisha ya kiuchumi, juu ya maisha ya kifedha. Baba, ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Ninaomba unisamehe. Nina correct my mistake. Kila makosa ambayo nilifanya ninayasahihisha leo kwa damu ya Yesu. Ziwepo nyakati mpya. Ikiwa nimepokea neno la maarifa katika maisha yangu, na linaondoa yale makosa ambayo nimetembea nayo na majuto ambayo nimekuwa nayo, tangu sasa umba jambo jipya kwa damu ya Yesu. Leo ewe Bwana, unisaidie kwenye maisha yangu, uniinulie Musa wangu katika maisha yaliyobaki. Kila ninachokifanya niinulie Musa wangu atakaye nishauri. Nipe na sikio la kusikia la ndani na la nje, nikusikie ewe Bwana kwa jina la Yesu. Njia ya upotevu iliyo tayari kugusa maisha yangu, iliyoandaliwa na kuzimu, iliyoandaliwa na mapepo, ninavunja hivi leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, roho za laana, roho za mateso, roho za misiba, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, mapepo ya kila namna, roho za laana, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Roho ya upotevu, maapizo, manuizo, misukumo ya ndani, misukumo ya maisha yanayonipeleka kwenye upotevu, ninakataa hivi leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuomba mbele za Mungu. Inua tu sauti yako. Unajua ni wapi ambapo umekuwa na msukumo wa tofauti. Kama ni msukumo wa dhambi, msukumo wa uasi, bad behaviors, wewe mwenyewe unajua ni msukumo wa namna gani ambao shetani anakusukuma nao, anakutoa kwenye maisha ya kawaida, maisha ya utakatifu, maisha ya heshima, ule msukumo wa ndani. Hebu mwambie Jehova akuinulie na Musa wako juu ya mambo ambayo unakutana nayo. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana, piga kelele, tubu kwa wewe mwenyewe unajua ni wapi ambako ulikuwa umekosea. Pengine ulikosea. Hebu mwambie Jehova, leo nimesahihisha katika makosa ambayo nilifanya ya miaka mingi na ya muda mrefu. Omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya kanisa lako, na asante kwa ajili ya wateule wako jioni ya asubuhi ya leo. Ewe Bwana, Baba, ninawaombea hawa walioko hapa na walio mbali popote duniani. Ni watoto wako ninaowafunika na damu yako ya thamani. Kila mtu kwa mara moja au mara mbili amefanya makosa katika maisha yake. Kuna mahali ambapo alienda si sawa. Baba, ninaomba urehemu, e Mungu wa rehema. Pengine walifanya maamuzi ya hasira, pengine walifanya maamuzi ya hasara, wengine walisukumwa na mihemko na tamaa za nafsi na miili yao. Wengine wametembea katika tamaa kwa sababu ya kawaida ya kibinadamu. Wengine wameenda katika mambo ya mwilini Jehova, na wana majuto katika maisha yao. Baba, ninawaombea rehema hivi leo, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu unayesamehe dhambi. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani juu yao. Ninawaombea rehema, e Bwana, uwasamehe, uwatakase, uwainue kwa damu yako ya thamani kwa upya. Ninakataa kabisa, ninaleta masahihisho juu ya maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo. Yale makosa ambayo yamebeba hatima yao, wametembea nayo, wanalipa kosti, wanalipa gharama, wanalipa gharama ya makosa ambayo wamefanya maishani. Baba, asubuhi ya leo ninawaombea rehema wote walioko hapa na walio mahali, kila mistake ambayo wamefanya, e Bwana, inayowaletea majuto maishani,
wengine wamefanya makosa yaliyowaletea magonjwa yaletayo mauti katika miili yao. Baba ninawaombea rehema, ninaachilia jina la Yesu lipite katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Iwepo neema asubuhi ya leo, iwepo rehema juu yao. E Bwana, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Nami ninazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, mambo yote ya kuzimu na uharibifu, tunangoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wabariki watoto wako asubuhi ya leo, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya juu ya maisha yao. Ni hawa ninaowaombea, ni hawa ninaowaficha damuni mwako. E Bwana, asubuhi ya leo kuwepo na nyakati mpya. Ninatangaza nyakati mpya juu ya watoto wako. E Bwana, ziwepo nyakati mpya, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kufurahishwa, nyakati za neema juu yao. E Mungu wa rehema, usiwache asubuhi ya leo jambo jipya likatokee. Uwabariki waingiapo na watokapo, damu ya Yesu ikawanenee mema tangu sasa na hata milele. Inua mkono wako juu, tuombe kwa ajili ya sadaka juu yako. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Saa imefika watoto wako wanapoondoka kwenye ibada hii, ruhusu utukufu wako uende pamoja nao. Walinde njiani, watunze. Damu yako ya thamani ikawanenee mema, Mungu Mwenyezi, na utukufu wako uende pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo. Uzikubali wewe mwenyewe, uzitakase, uzitume zikaifanye kazi yako. Ikubali dhabihu na sadaka hii, wabariki wanapoondoka hapa, na utukufu na uso wako uende pamoja nao. Saa imefika, e Bwana, ubariki njia zao na mapito yao, na njia yao, e Mungu wa rehema, utangulie kuvuka kwa jeshi la malaika na magari ya moto. Sasa wabariki waingiapo na watokapo, sasa na hata milele, ulete nyakati mpya katika maisha yao. Pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Uwe na nyakati mpya katika maisha yako. Yale makosa uliofanya, Mungu akupe neema ya kujisahihisha. Na ziwe nyakati mpya tena kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi, na ninaomba uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya kipekee, sadaka inayogusa moyo wako asubuhi ya leo. Mwambie Mungu jambo moja: nisaidie kwenye maisha yangu, nisaidie nikutane na Musa wangu. Musa alikusaidia wewe Mungu, na mimi ninahitaji Musa wangu. Nisiingie kwenye hasara, nisiende kwenye ufukara, nisiangalie yale ambayo macho yangu yanaona, lakini nikutazame wewe Bwana. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba. Nami ninatangaza waziwazi, your past is over. Amen. Your past is over.